وخص شهر رمضان بالفضل والبركات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameniafikia mimi na wewe wakati kama hunu tukiwa tuko katika baiti min buyutillah. Ndugu zangu ni wapendwa, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia mpaka siku ya leo tuko katika ulimwengu hunu. Twapaswa kuinua mikono kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah ala hadhihi neema. Ndugu zangu wa Kiislamu, na pia twashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa fursa kama hii wakati hono tukiwa tuko katika baiti min buyutillah, tupate nia ya itikafu ili tuweze kupata ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na thawabu ambazo kwamba zinatupatikaniwa katika misikiti. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, miongoni mwa hadithi zake anatuambia, atakum shahru ramadhana mubaraka, atakum, umewajilieni nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba uliobarikiwa. Ni shahrun mubarak, ni mwezi ambao kwamba umebarikiwa. Na hili wewe mwenyewe unapata uthibitisho kwamba mwezi mtukufu ni mwezi uliobarikiwa. Namna mambo yanavyoenda, namna mambo yanavyokuwa mepesi katika maisha yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni shahrun mubarak, ni mwezi uliobarikiwa, ni mwezi ambao kwamba una baraka, una kheri ndani yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, ukiyatizama maisha ya Waislamu leo, mwenye kupata kikubwa, mwenye kupata kidogo, mwenye kupata cha katikati, unawaona Waislamu wengi katika maisha yetu yote, unaona mtu anapata lakini hakimkidhi, hakimtoshi katika mahitaji yake. Yaani anapata lakini anakiona kile anachokipata ni kichache bado. Yaani hata yule ambaye kwamba wamtarajia kwamba huyu ndio mkubwa wetu, huyu ndio ambaye kwamba ndio tajiri wetu tunayemtegemea, pia na yeye katika maisha yake anaona vile anavyopata bado anaona ni kidogo katika maisha yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, maisha tunayoishi leo ni maisha ambayo kwamba ni tofauti na maisha ambayo kwamba wameishi watu waliopita zamani. Ndugu zanguni, wazee wetu waliopita zamani hawakuishi kama maisha ambayo kwamba tunaishi leo. Nyumba tunazoishi leo, wazee wetu waliopita hajapata kuketi katika nyumba ambazo kwamba tunaketi leo. Lakini yaangalie maisha yao yalikuwa yamebarikiwa kushinda maisha yetu ya leo. Maisha yetu ya leo, mtu analipwa mshahara yaweza kuwa ni 300,000 haswa, na akapewa nyumba ya kazini, akapewa na usafiri pia, na akatiliwa mafuta bure, pia lishe ya chakula nyumbani akasimamiwa. Lakini mshahara ule akiupata kwenye mikono yake unayayuka, pesa zile hazijulikani kwamba zafanya kitu gani, kwa sababu tumekosa kitu chaitwa baraka. Maisha yetu ya leo yamekosa baraka, na tuko katika shahrul mubarak, mwezi ambao kwamba umebarikiwa. Ndio maana leo masikini analia, tajiri analia, kila mtu analia. Kitu gani kimekosekaniwa? Baraka zimekosekaniwa. Mwenye baskeli ataka Mwenyezi Mungu ampe bodaboda,
Mwenye bodaboda ataka Mwenyezi Mungu ampe gari. Mwenye gari anataka Mungu ampe gari ya pesa nyingi zaidi kuliko ile aliyokuwa nayo. Mwenye gari ile ya pesa nyingi anamwomba Mungu ampe ndege yake, akitaka kwenda wapi anakwenda ndege yake. Kila mtu yale ile sehemu aliyokuwa nayo hatosheki nayo, kwa sababu baraka imekosekaniwa. Na ndugu zangu, ni kinyume, unamuona mtu aliyebarikiwa, aliyopata baraka ya Mungu, unamuona mtu anapata mshahara 10,000. Mtu huyu unamuona anasomesha watoto skuli. Mtu huyu unamuona analipa nyumba, renti ya nyumba analipa, stima analipa, chakula nyumbani ananunua kwa ile 10,000 ile, kwa sababu 10,000 ile imebarikiwa. Tunakuona wewe ndugu yetu wenye pesa nyingi, kuna kitu cha maana unachokifanya kuliko huyu mwenye kulipa pesa ndogo, kwa sababu baraka ndio kitu muhimu. Ndugu zangu, ni baraka imekosekaniwa katika maisha yetu. Tukizungumza baraka ni nini? Uislamu, baraka imeelezewa na wanavyoni kwamba baraka ni an-numuu wa ziyada wa kathratul khair. Baraka ni kitu kidogo kikawa kingi, ni kitu kuvia, kitu kidogo basi kikawa kingi. 1,000 ile ukaenda dukani kununua pale sijui kwa nani, ukapata futaria leo, ukapata nadakula leo, na ile pesa ikabakia, kwa sababu pesa ile imebarikiwa. Lakini pesa ile ikikosa baraka, wanunua vitu vingapi tuwashangaa pesa hakuna, kwa sababu pesa ile imekosa baraka ndani yake. Uislamu, baraka kama tulivyoelezea, baraka ni an-numuu wa kathratul khair. Uislamu tukieleza baraka ni hadithi ya Jabir. Hadithi ya Jabir, wakati Mtume Muhammad anachimba pale Uhud. Mtume Muhammad anachimba pale Uhud, njaa ikamshika, kiu kilikuwa kingi pale. Ikawa Jabir akaandaa karamu ndogo, kijibuzi kidogo, kwa ajili ya kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba akitoka hapa Mtume Muhammad aje kupata tabaruku, apate karamu nyumbani kwangu. Mtume Muhammad baada ya kupewa habari zile, akawaambia maswahaba wote, jamaa, tumealikwa karamu kwa Jabir, tukitoka hapa twende kwa Jabir. Na maswahaba waliokuwa pale zaidi ya 3,000. Jabir anaanza kusema subhanallah, ya Rasulullah, wewe umekwambia wewe peke yako na maswahaba wawili, hichi kibuzi chenyewe kidogo, mnakuja nyote mtakula nini? Akamwambia usijali, ukifika mwambie mke wako asifungue kile chungu chenye hiyo chakula, asifungue. Kweli akafanya vile Jabir. Mtume Muhammad alipokuja akamwambia haya, akakifungua kile chungu na akakiombea, akaomba baraka, akaomba dua zake pale kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile chakula kikaganyizwa, wakala watu wote zaidi ya watu 3,000 chakula kile na kikabakia. Hii ndio baraka ndugu yangu, kitu kidogo kikaliwa na watu wengi, na watu wengi wakapata kitu kidogo, wakakipata katika mahitaji yako na kikakukidhia katika maisha yako. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni mambo gani ambayo kwamba yanakimbiza baraka katika maisha yetu? Tunahangaika tukienda mashariki wal magharibi, kila mtu leo anatamani awe juu. Mwenye kuishi kwenye kibanda analia, mwenye kuishi nyumba ya katikati analia, mwenye kuishi kwenye nyumba ya ghorofa analia. Kila mtu ambaye kwamba leo katika maisha analia. Maisha yamekuwa magumu kwa sababu maisha yetu yamekosa baraka katika maisha yetu. Kubarikiwa, watoto wamekuwa si watoto, wake wamekuwa si wake, amekuwa ni almar'atu salihah, wanawake wenye kusuluhi, kwa sababu baraka ndani ya nyumba hakuna. Kitu cha kwanza ndugu zangu wa Kiislamu, kikipatikaniwa baraka itapatikaniwa katika mji huo, baraka itapatikaniwa katika nyumba hiyo. Ndugu zangu, ni ucha Mungu, taqwallah. Watu wakiwa wacha Mungu, watu watakapokuwa wacha Mungu, unaiona baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatawala katika mji ule, katika nyumba ile, watu kwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia akiwaelezea watu wa kitongoji, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh ila akhir ma yaqulu maulana tabaraka wa taala.
lau watu wa kitongoji, lau watu wa kijiji wangemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile haki ya kumwamini, wakiambiwa ni waumini, ikiwa kifuani kukiwa kifuani kukawa na Mwenyezi Mungu mmoja, kukiwa kifuani kukawa na ilahan wahidan wa rabba shahidan wa nahnu lahu muslimun, wakawa na imani ya kiuhakika kabisa wao ni waumini, kisha wakamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh, basi tungewafungulia baraka kutoka mbinguni, mvua zingenyesha, baraka zingepatikaniwa katika ardhi, watu wakilima, wakulima wangevuna, baraka zingeshuka, watu maisha yangekuwa mazuri, lau wangemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wa kitongoji na watu wa kijiji. Ndugu zangu wa Kiislamu, sehemu yoyote, mji wowote, ukiwa utaka upate baraka ya Mungu, basi watu wale wajilazimishe kuacha Mungu. Leo baraka zitaenea vipi katika miji yetu? Miji ya kwanza katika miji yetu ndio kitu cha kwanza ukorofi na maasi yafanyiwa huko katika miji yetu. Kwenye miji yetu ndio kuna watu ambao kwamba wenye kufanya ukorofi. Kwenye miji yetu ndio kuna watu ambao kwamba wenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baraka haiwezi kutawala katika maisha yetu. Wazinifu wako katika miji yetu, wenye kujiuza wako kwenye miji yetu, wenye kufanya uchawi wako kwenye miji yetu. Baraka vipi itaenea katika miji? Ndio wapata bahati ya kwenda nje, mfano ukaenda Yaman, ukaenda wapi, miaka 10 ukaenda, lakini maskini ya Mungu ile miaka 10 yako ukirudi waikuta magongo na kwa hole iko vile vile, haijabadilika. Vijumba vile vile, maduka yale yale, yani hakuna maendeleo, kwa sababu baraka ya Mungu imekosekaniwa katika miji ile. Maasi yamekuwa mengi, baraka itaenea vipi? Kwa sababu baraka ikiwa sehemu, mji ule unakuwa na maendeleo, watu wale wanapata baraka, wanaendelea kwa sababu Mwenyezi Mungu amewabarikia katika miji ile. Wenye kufanya biashara wanaendelea, wenye kufanya kazi wanapata kazi zao, kwa sababu Mungu amefunika sehemu ile na baraka. Ucha Mungu, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo nyumba yako ikikosa ucha Mungu, wewe baba na mama, ikiwa nyumbani kwako huna ucha Mungu pamoja na watoto wako, usitarajie baraka ya Mungu itawale katika nyumba yako. Usitarajie baraka ienee katika nyumba yako. Watoto wako si wacha Mungu, wewe mwenyewe humwogopi Mungu. Baba mwenyewe nyumbani kwako huna ucha Mungu, mambo unayofanya nyumbani kwako hayamridhi Mungu. Mke wako nyumbani hajitandi, hajiheshimu, ana keti tu wazi, baraka ile itaenea vipi katika nyumba yako? Ukipata watoto hajabarikiwa, ukipata kila unachokipata hakibarikiwi, ukipata kazi haina baraka, misukosuko mingi inakuwa katika maisha. Ukizipata pesa kana kwamba zayayuka kwenye mikono, kwa sababu pesa zile zimekosa baraka. Na tuko katika shahrun mubaraka, mwezi ambao kwamba umebarikiwa. Ndio maana unamuona katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hata yule ambaye kwamba hali yake iko chini anapata vyakula vizuri, anakula nyama vizuri, kuku anakula vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo yanakuwa mazuri kwa sababu ni mwezi uliobarikiwa. Uislamu, jambo ambalo kwamba la pili laacha tupate baraka na kinyume chake laacha tukose baraka, Uislamu kukata familia zetu. Tukiziunganisha familia zetu, basi katika miji yetu baraka ya Mungu itatawala. Silu arhamakum, unganisheni familia zenu. Hadithi iliyopokelewa na katika musnad ya Ahmad anatuelezea kwamba katika mambo aliyoelezea kwamba tukifanya hayo mambo tutapata dhamana kudhaminiwa na Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa mambo haya akatuambia wasilu arhamakum, tunganisheni familia zetu. Ndugu zangu wa Kiislamu, baraka itaenea vipi katika nyumba yako ikiwa mtu wa kwanza, adui wako wa kwanza ni babako, adui wa kwanza katika maisha yako ni mamako, ni mjomba wako, ni shangazi yako,
ni watoto wako. Baraka vipi itaenea katika nyumba yako ikiwa umekata familia yako? Ikiwa kizazi chako umekiweka kando, haiwezi baraka ya Mungu kuenea katika maisha yako. Uislamu, baraka ya Mungu inaingia kwenye watu ambao kwamba wanaunganisha familia zao, wanaunganisha uzao wao. Wasilu arhamakum. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametuambia katika aya, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea masala ambayo kwamba ni ya kukata familia zetu, kukata uzao wetu. Usitarajie baraka ingie katika nyumba yako. Ajabu ndugu zangu wa Kiislamu, sisi mabarobaro, sisi mabarobaro. Kijana wako anakuwa mdogo, na hapa watu wote waliotuzunguka hapa asilimia kubwa ni wazazi, na hii jambo ameliona katika maisha yao. Mtoto anakuwa ni mtoto wako mdogo, unamlelea katika maisha yake mpaka anafika sehemu anabaleghe. Mtoto yule anabaleghe, unamtafutia kazi, amepata kazi nzuri, mshahara mzuri, amepata huyo, mara afa ataka kuoa. Wewe baba, wewe ndio unaenda kumposea, na wewe na mke wako unaenda kutoa posa ili apate kuoa. Yule barobaro yule, isitoshi, harusi yake wewe na mke wako mtaterema kucheza kwenye harusi yake. Lakini barobaro huyu akishapata mke tu, basi wa kwanza, hasidi wa kwanza ni babake, mchawi wa kwanza ni babake. Yani yeye saliha, mtu mwema tu ni mke wake. Katika familia yote ile hakuna mtu mwema isipokuwa sahaba, ni mke wake tu ndio mtu mwema. Yeye kila kitu anachokifanya afanya na mke wake, kila jambo analolifanya mke wake. Na hawa amekulelea, na haya ndio maisha yetu. Kwa hiyo kwa usulubu huu, ndugu yangu barobaro, kijana, utafanya kazi miaka yako yote, utapewa 10,000 pewa, utapewa kila utakachopewa hata upewe 100,000, lakini maadamu umekata uzao wako, usitarajie baraka ya Mungu ienee katika familia yako, katika maisha yako, kwa sababu umekata familia yako. Usitarajie baraka ya Mungu. Hii ndio jambo ambalo kwamba liko katika maisha yetu. Na hawa wanawake, kuweni wacha Mungu. Mkiolewa katika majumba ya watu, isiyo ndio chanzo kikubwa kufitinisha watu. Mtu atakuwa na baba yake, mawasiliano hakuna tena kuzungumza na baba yake, itakuwa kuzungumza na mama yake, mawasiliano hakuna, na mjomba wake mawasiliano hakuna. Basi yule mume amelemea upande wa mke tu. Ndio kwa watu wema, familia yake haina habari tena. Leo watu wataona marafiki ndio bora kuliko wazazi wao, wataona marafiki ndio wazuri kuliko watu wake wa karibu. Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasallam hali anatuambia katika hadithi, ya ayuhan nas afyu salam wa at'imu ta'am wasilul arham. Ya ayuhan nas, enyi watu, afyu salam, peaneni salam, wa at'imu ta'am, lishaneni chakula, peaneni chakula. Ukiwa una uwezo wa kuwalisha watu, walishe, ni bora. Kuna ubora mkubwa unaopatikaniwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiwalisha wenzako chakula, ukamfunguza mwenzako muadhini, unapata ubora mkubwa kama tunavyofanya sisi wakati wa kufunga muadhini. Silu arhamakum, unganisheni uzao wenu. Wasallu billaili wannasu niyam, simameni usiku muswali hali ya kuwa watu wamekoroma, hali ya kuwa watu wamelala. Mkiyafanya hayo, tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani kabisa. Islam hapa kwenye kukata uzazi pana hadithi nyingi. Kwenye kukata uzazi pana aya nyingi ambazo kwamba zaelezea, lakini kutokamana na maslahi ya wakati tuishie hapa. Tuendelee na jambo lingine ambalo kwamba tukilifanya laacha tukose baraka katika nyumba yetu.
Jambo lingine ndugu zangu wa Kiislamu ambalo kwamba laacha ama litatuacha sisi Waislamu wengi baraka zienee katika majumba yetu ni kutoa salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukiwaona watu wameketi wasalimie. Ukiingia zamani warudi nyumbani, warudi kazini, nyumbani kwako warudi, kabla hujasalimiwa, hujashumiwa na watoto wako na mke wako, kitu cha kwanza we pale mlangoni sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na salamu leo imekuwa jambo la kawaida. Kuna watu hawataki kusalimiwa assalamu alaikum. Anaona ukimsalimia assalamu alaikum umemkosea heshima, ataka shikamo. Unajua maana shikamo wewe? Waijua maana yake? Waijua maana shikamo? Waijua maana shikamo? Ni kusema maana yake shika miguu. Ni wale watumwa wakati wao waliokuwa wakienda kwa mabwana zao, basi wakiweka mkono juu ya bwana wake na akashikwa miguu. Ndio maana shikamo, ndio heshima alikuwa akitoa watu watumwa. Na sisi si watumwa, sisi hakuna watumwa leo. Mtu atakang'ang'ane shikamo ndio nzuri kuliko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tena kuna watu anateta hasa kimwambia shikamo kwa sababu anajua bora wa assalamu alaikum. Na kuna watu ambao kwamba masikini ya Mungu kwa sababu amepatwa na wimbi na usingizi mgumu, ukimwambia assalamu alaikum ameona amemtukana, kwa kumwambia shikamo na taridhika. Hii salamu ya Kiislamu assalamu alaikum imekosekana katika nyumba leo. Baba na watoto wakiamka wanasalimiana kidarueshi, yani kugota. Akigota hivi mtoto anagota, basi salamu ishaisha. Baraka hiyo itaenea vipi nyumbani kwako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Nur anaelezea masala ya mume bora. Mume bora ni yule zamani akirudi nyumbani kwake atoa salamu. Nyumbani kwake atoa salamu. Kama tulivyoelezea, ni wajibu watoto wako wakusimamie, wakushumu. Ni lazima mke wako akubusu. Lakini ni wajibu wako wewe baba, ukiingia mlangoni pale utoa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah mubarakatan tayyiba. Fa idha dakhaltum buyutan, pindi mtakapoingia katika majumba yenu. Buyutan, nyumba yoyote nyumba yoyote, hata ikiwa ni chumba kimoja, basi maadamu ni buyutan, ni nyumba, basi fasallimu ala anfusikum, toa salamu kuwasalimia watu wa nyumbani kwako. Iwe ni nyumba katikati, iwe ni gorofa, toa salamu nyumba yoyote. Ukiingia ndani ya nyumba yako toa salamu. Mkiyafanya hayo mtapata baraka katika nyumba zenu, mtabarikiwa katika familia yenu, utabarikiwa wewe na mke wako. Mkipata watoto mtapata watoto wema kwa kule kutoa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo wanaume wangapi wakiingia nyumbani kwao, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwambia ar-rijalu qawamuna ala nisaa, basi yeye anaona basi ndio kidume, akiingia nyumbani hakuna assalamu alaikum, hakuna nini, yeye ndio ashaingia matulanga, mwenyewe ameshaingia ndani, hakuna assalamu alaikum. Huo sio Uislamu. Mume bora mwenye daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio yule zamani akirudi kwenye nyumba yake anatoa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wanavyoni wengine ambao kwamba wamefasiri aya hii wakaelezea kwamba hata ukiingia kwenye nyumba haina mtu yoyote, room iko empty, iko wazi kabisa, hakuna mtu yoyote, basi pale sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkiyafanya hayo mtabarikiwa katika nyumba zenu, mtapata baraka katika maisha yenu. Ndio Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salama alayhi alimuhusia Anas bin Malik, alimwambia ya bunayya idha dakhalta ala ahlika
fasallim. Ewe Anas bin Malik, zamani utakapoingia juu ya watu wako, ya ahli yako, ya mke wako na watoto wako, fasallim, basi toa salamu. Ukilifanya hilo la kutoa salamu, yakun barakatan alayka wa ala ahli baitika, yakun barakatan alayka wa ala ahli baitika, itakuwa ni baraka kwako wewe Anas bin Malik, na itakuwa ni baraka kwa watu wa nyumbani kwako kwa kule kutoa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukitoa assalamu alaikum itakuwa ni baraka, yani maisha yanakuwa mazuri kabisa, baraka imetawala katika maisha yetu. Watoto wakipatikana ni watoto ambao kwamba Mungu amewabarikia, ni kheri inatawala katika nyumba zetu. Leo maisha yamekuwa magumu, yani hata huyo mke na mume yale mawadda hakuna, yale mapenzi hakuna. Yani unaiona nyumba saizi inatawaliwa zaidi na sikitiko, inatawaliwa zaidi na sikitiko, rahma ya Mungu kule kuhurumiana. Maskini ya Mungu amechoka, maskini ya Mungu, lakini yale mapenzi ya hakika hakuna, kwa sababu hata baraka pia hakuna. Baraka ikipatikana ndani ya nyumba ndio inayoleta sakina, utulivu ndani ya nyumba. Utulivu ukikosekaniwa, basi mapenzi nayo yanaenda, hakuna kupendana, hakuna. Uislamu, kabla sijaingia katika jambo la pili, nataka nielezee umuhimu wa kutoa salamu hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, umuhimu wake, kwa sababu ndugu zangu wa Kiislamu, kumbe ili majumba yetu apate baraka, ili sisi tupate baraka katika kazi zetu, tudumuni sana kutoa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa hii salamu ina umuhimu mkubwa sana. Mtume Muhammad hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, anasema kwamba hamutoingia peponi, la yadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu, la yadkhuluna aljannata, hamutoingia peponi wewe na mimi na wengineo mpaka mumwamini Mwenyezi Mungu, hakika ya kumwamini. Wala tu'minu, na hamutokuwa waumini wakiwa hakika, muumini wakiwa hakika yule ambaye kwamba ana antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadarihi khairihi wa sharri min Allah ta'ala. Huwezi kupata nguzo za kiimani hizi mpaka mfanye nini? Hatta tahabbu, mpaka mupendane, mpaka mupendane, yale mapenzi ya ukweli. Na mapenzi ya ukweli ndugu zangu wa Kiislamu ni yale ambayo kwamba katika Uislamu, katika dini yetu ya Kiislamu, unamuona Saidina Abubakar na Saidina Rasulullah salawatu rabbi wa salamu alayhi walikuwa wakiyadhihirisha mbele yao. Siku moja alipata kuumwa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Saidina Abubakar ambaye kwamba ndio kipenzi chake akapata habari kwamba Mtume anaumwa, akaenda kumtizama Mtume. Alipoenda kumtizama Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, akamwona Mtume anaumwa. Baada ya kumuona Mtume anaumwa, na yeye ghafla akajikuta naye ameshikwa na maradhi, anaumwa, akajikuta na yeye anaumwa. Alipopata habari kwamba Mtume anaumwa, na yeye akapata habari, akaenda kumkagua Mtume, kumwona hali yake taabani, na yeye pale akirudi nyumbani akawa taabani, akaanza kuumwa na maradhi. Mtume Muhammad
Alipopata habari na yeye kwamba Saidina Abubakari anaumwa, akaenda kumtembelea kipenzi chake. Saidina Abubakari alipomwona mtumi tu amekuja kumtembelea, akasema maneno, akasema maridhu alhabibu fazurtuhu famaridtu. Alipata kuumwa bwana mtumi Muhammad sallallahu rabbi wasallam alayhi, lakini nilipoenda kumkagua hali, kumwangalia hali yake, ghafla na mimi nikajikuta ni mgonjwa. Lakini faata alhabibu yazuruni fabaritu, lakini leo alipata kuja kunizuru hali, kunijulia hali yangu. Nilipomuona tu mtume yule amepona, na mimi ghafla nikajikuta nimepona. Haya ndio mapenzi ya ukweli. Haya ndio mapenzi ya kiuhakika, na hapo ndio kupendana kwa uhakika katika maisha yetu. Ndio katika hadithi hii mbele Mtume Muhammad akawasema, awala adullukum ala shay'in, hivi nisiwajulisheni nyinyi kitu juu ya kitu, hivi nisiwajulisheni nyinyi juu ya kitu, za fa'altumuhu, pindi mtakapokifanya hicho kitu, tahabbtum, mtapendana. Ni kitu gani? Akasema afsu salam bainakum, peaneni salamu baina yenu nyinyi. Kule akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitu ambacho kwamba cha kwanza chafungua mapenzi, chafungua ukaraba, chafungua uhusiano na mtu ni salamu. Hata wale wenye kutongoza hata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wanaanza kusalimia salamu alaikum, kwa kila akipita naye salamu nyingi. Amekutana naye dakika 5 akamsalimia, akimwona tena msalimie, kwa sababu ana kitu anatafuta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anaanza hivyo kwa sababu ana jambo lake analitaka. Angalia hata wale waliokosana, wakasema hata taqumu saa, hata kisimame kiyama hatuzungumzi. Lakini unawaona mtu kama yule amekuambia hivi, lakini kile ukimwona mwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hali itaendelea mpaka moyo utalainika. Mtaanza kupeana mikono, washangaa mwanza kucheka wenyewe. Mwacheka nini amjui? Yaani ule kabisa ile salamu imetengeza. Kwa hiyo salamu alaikum, hii assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni jambo kubwa katika maisha ya Muislamu, na ni jambo ambalo kwamba tukidumu nalo tutapata baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto tuwafundishe kusalimia. Watoto tuwafundishe kusalimia. Wakiamka asubuhi hakusalimie. Wewe ukiamka asubuhi na wazazi washumu, wabusu wazazi wako, wasalimie haswa, utabarikiwa katika maisha yako. Na ndugu zangu wa Kiislamu, nidhamu ya salamu imeelezewa kwamba mtu mmoja atakiwa asalimie wengi. Aliyo kwenye gari ya kipando, aliyepanda kujua kipando amsalimia ambaye kwamba yuko chini. Aliyoketi, aliyosimama msalimia aliyoketi. Nidhamu imeelezewa, lakini hakuna nidhamu leo. Ajabu, mtu anaweza kuapita, ajabu mtu mmeketi tu sasa akapita, hata salamu hakuna. Akapita tu huyo, akifika pale mbele amepotea njia, ajui aenda kwa Hola, ajui aenda wapi. Amepotea njia, anarudi tena. Jamaa, kwa Hola ndio wapi? Si umetupita, hata salamu hujatupa. Alafu ataka msaada, hela ya hilo. Aweza mtu huyu akawapita dakika 5 tu akaanguka, meno yote akang'oka. Nyinyi aliyowapita atarajia ndio mwinuke haraka mumsaidie. Bro pole, brother pole, na ameyapita hata salamu alaykum hakuna. Kwa hiyo huu kusalimia ni jambo muhimu sana. Kuna watu leo akiwa na shida hata salamu hana. Hii njia tokea Magongo mwisho. Sheikh, si salamu kwanza usalimie watu. Salamu kwanza, tumeonana wewe na sisi, salamu kwanza. Salamu kabla al-kalam. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo kwamba tukishikamana nalo litaacha tufaulu katika maisha yetu fil hayati dunia wa fil akhirah. Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo lingine ambalo kwamba ni sababu kubwa sana sisi tupate baraka katika maisha yetu, tubarikiwe katika majumba yetu ni dua, adhkar, tasbihat, tahlilat, istighfar. Hizi tukidumu nazo zatia baraka katika maisha. Angalia misikiti yetu ilivyo leo. Watu wakimaliza kuswali, huyo anaenda zake. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hata zile tasbihi mara 33 haleti. Huyo anaenda zake, atarejea baraka wapi?
hakuna baraka. Alfajiri ukimaliza salamu alaykum, huyo uenda kulala. Watarajia baraka vipi utaipata katika maisha yako? Angalia wazee wetu nyuma, wamebarikiwa kwa sababu alikuwa adhikari katika nyumba zao. Ukipita kwenye nyumba ya mzee huyu asikia Allahu ya Allahu ya Allahu ya majal qasidi ya ghausahu, wasikia ukisoma. Ukipita huko asikia Allahu ya Allahu ya Allahu istajib lana Allahumma ya Allah, yasoma. Ukipita kule asikia Qur'ani kisoma. Leo hakuna Qur'ani, hakuna Allahu ya Allahu. Mbosso na mwenzake Diamond na Alikiba ndio waliotawala katika majumba yetu, na Hadija Kopo. Baraka itaenea vipi nyumbani? Yaani huyu ndio mwenye kusikiza, wamepata bahati, mashaallah, bahati nzuri wamepata ya kusikiza, wamepata wafuasi wakubwa. Yaani katika nyumba zimewekwa nyimbo tu, Qur'ani ya Mungu hakuna. Hawa ndio wenye kusikizwa. Watarajia baraka itaenea vipi katika maisha yako? Watarajia vipi mji wako utabarikiwa? Mji ukipita huko asikia midundo, ukisikia huko asikia hakuna Qur'ani kusoma. Licha ya hili, kumekuja walimu haswa wa kutusomesha. Kumekuja walimu wa kutuambia hizo dua ni bid'a, hazifai. Umeanza kuswali wewe, nenda tu, usilete ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Hizi kuna watu wanazipiga hizi, yani roho ngumu tu, yani anazipiga halafu anasema astaghfirullah, anamshirikisha Mungu. Subhanallah. Hii kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, baada hapo anamwambia nastaghfirullah, nataka kusamehewa. Na tuko katika mwezi wa istighfar, tuko katika shahrul maghfira. Kuna watu zikipigwa hapa roho zinaenda mbio, ile Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali, hawapendi. Yani walimu wamekuja hodari wa kututoa Mungu katika vifua. Ukianza kuswali tu nyinyi muendezeni, hakuna tahalilati wala tasbihati hakuna uraji wote. Watarajia baraka iende katika maisha yako, watarajia baraka ziende katika nyumba. Vipi? Hakuna dua hakuna. Qur'an kabisa nyumbani hazisomwi, wala hata kuwekwa ile kaseti ya Qur'an nyumbani haiweki. Walimu amekuja kusema ni bid'a. Sheikh, usiseme hii, usiseme kabisa, bid'a kuleta dua. Misikiti mingi haina dua. Kimaanza kuswali salamu, huyo enda zake, baraka itaenda vipi katika miji? Ndio hata misikiti pia haina baraka, tende zenyewe zaja boksi moja, ikija kesho hakuna baraka. Zitaenda vipi? Hakuna, kwa sababu mmegura istighfari, mmekuwa mbali na Mungu wenu. Mimi nawashangaa hawa watu wenye kusema ukileta Allahu ya Allahu ya Allahu ya majal qasidi ya ghausa kwamba hazifai. Nawashangaa. Mwenyezi Mungu kusema Qur'ani anasema walillahi alasmaul husna fad'u biha. Huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina matakatifu, fad'u biha, basi ombeni dua kupitia hayo majina yake, tawasalini kwa Mungu kupitia hayo majina matakatifu. Alafu wetu unakuja tu haifai. Na nyinyi mkiambiwa mnakubali tu. Akili ya kuambiwa ongeza na yako. Si ukiambiwa kila kitu akifanya ongeza na yako Sheikh. Kiambiwa kitu ongeza na chako. Afdhalul ibadati ad-du'a. Ubora wa ibada ni dua. Inua mikono muombe Mwenyezi Mungu. Ukimaliza kuswali hata alfajiri, hata saa hizi watu walivyokuwa na haraka, hakuna mtu ataketi dakika 15 alete istighfari, amtaje Mola wake, amuombe Mungu mambo yake. Hakuna kabisa. Basi angoja mambo, amefukuzwa kazi na kitasbihi chake kidogo, basi saful awal mapema, hachelewi msikitini, hakosi. Ujue mambo magumu nyumbani, futari hajui kwa liwa nini, basi na tasbihi yake akileta, ujue mambo magumu akishapata tu basi huyo anaenda zake. Nini? Tunasahau. Siku moja bwana mmoja alipata kuja kwa imamu kama imamu wetu hivi Sheikh Muhammad hapa, akamwambia Sheikh Muhammad, bwana niombe, waambie waumini niombe dua bwana, mambo yangu magumu, hali si hali.
akaombewa dua bwana. Imamu akaisoma lam nashrah, akasoma lam nashrah 7 tu. Kaambia bana, mambo yako yatafunguka. Kweli akaenda kufunguka, yakafunguka kweli. Aliswali tena, hakuswali tena shekhi. Alionekana msikitini tena, hakuonekana tena. Basi hiyo siku anaonekana uko pale pembeni, atakena macho yake. Yako na nini imamu? Imamu bana, hali mbaya bwana. Leo kidogo niombea inna atainaka. Ile siku ilikuwa alam nashrah, basi leo tujaribu inna atainaka. Ndio watu walivyo. Mambo yakiwa mazuri anajisahau. Mwanadamu huyo ndio alivyo. Akiwa mambo yako super anamsahau Mola wake. Huyo dua ni muhimu hapa kwenye dua. Dua ndio itaacha sisi tubarikiwe katika maisha yetu. Dua itaacha baraka zienee katika miji yetu. Tukithirisheni sana dua, istighfar. Kwani hamsomi Nabii Allah Nuh? Hamumsomi Nabii Allah Hud? Wakati watu wake ukame ulipokuwa mwingi, mimea inakauka, wanyama wanakufa kwa ajili ya kiu, hakuna vyakula, wanadamu wanalalama hakuna vyakula. Aliwaambia nini? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mola wenu, leteni istighfari. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali sana tauba. Akishawasamehe, yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa bani. Mungu atateremshia baraka, mvua, kheri. Wakulima akilima anavuna, wafanya biashara atapata kheri, watapata faida kwa sababu ya istighfari ile. Leo tumegura mambo haya, istighfari hakuna kabisa, hakuna. Na tuko katika mwezi wa istighfari, na tuko katika 10 ya istighfari. Tudumuni sana kuleta istighfari hapa, dua sana. Licha ya hivyo, Mtume anatuambia man laysa lahu wirdu fa huwa kirdun. Yeyote mtu ambaye kwamba hana uraji wowote, yani kuanzia asubuhi hamtaji Mola wake, hamkumbuki Mungu kwa lolote, ujue wewe ni yonda, nyani, ngedere kwa lugha nyingine. Kwa sababu mtu muumini ni yule ambaye kwamba hata akipata chakula wakati anafuturu anakumbuka nani aliyeneemesha biriani mpaka leo nala, mpaka nimepata uwezo wa kulifikisha tonge likafika tumboni. Nani aliyewezesha? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah ala hadhihi neema, ni neema kubwa. Kwa hiyo atakiwa Mwenyezi Mungu atajwe na tumshukuru sana katika neema ambazo kwamba anazotupa. Uislamu hapa kwenye dua tuzidishe sana, kuwa na uradi wako. Ile sura Fatiha unaijua, kuwa ni uradi wako, hiyo tu pekee yake isome kila siku. Inna atainaka, soma uradi wako. Lete hizi, mtaje Mungu wako, la ilaha illa Allah, lete istighfar, astaghfirullah, lete. Kuwa na uradi, una uradi wote, mtaje Mungu na atakukumbuka na wewe. Tunaambiwa kwamba yoyote yule ambaye kwamba wakati hali yake ni ngumu wakati hali yake ni nzuri atajikurubisha kwa Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamsaidia wakati hali yake ikiwa ngumu. Wewe huna shida yote, huumwi, ukajikurubisha kwa Mungu, basi hata wakati ukiwa na maradhi Mungu atakusaidia haraka, kwa sababu umejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu la mwisho, tumalize siku yetu ya leo, jambo ambalo kwamba leo limekimbiza baraka katika maisha yetu. La mwisho kabisa, kwanza kuna ubakhili wa kwanza huu, ubakhili. Yani katika maisha yetu sisi mikono yetu ni ya kupokea, hatuna mkono wa kutoa. Mikono yetu tumezoea kupewa tu, hatutaki kupokea. Na tunaambiwa, ndugu zangu wa Kiislamu, tunaambiwa hivi, ukiambiwa kutoa haimaanishi kwamba yule mwenye mapesa mengi mamilioni atoe. Hata wewe uliowafikiwa 100 hiyo, ukimuona mtu anahitaji 10, ile 10 ukimpatia katika maisha yake ataiona ni 100, mpatie. Mungu atakubarikia katika maisha yako. Ndio kaambiwa kila mwenye kutoa dala pesa yake, kila anapotoa sadaka, kuna malaika wawili anamwombea Allah. Mwenyezi Mungu anamwambia mpatie yule mwenye kutoa badali na mpatie yule mwenye kuzoea kupotea. Kila ukitoa Mungu anakupa badali.
Lichunguze hilo. Ukitoa 30 Mungu aweza kupatia 1000 ya ghafla, hujui atoka wapi kwa kule kutoa kwako. Leo hatutaki kutoa. Sisi tuko kwenye shimo, tunataka kubebwa, hatuna juu. Yaani tunapenda kupewa tu, kupewa. Hata mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna watu wameketi tu wataka kuganyizwa tu, kuganyizwa. Wewe utaganyiza lini? Utatoa lini? Sina wewe utoe. Hataki kutoa. Ganyizo yetu ile. Hilo la kwanza. Ubakhili. La mwisho kabisa, ndugu zangu wa Kiislamu, ambalo kwamba laacha tukose baraka katika maisha, ni uvivu. Uvivu. Hatutaki kufanya kazi. Kufanya kazi hatutaki. Wataka tulale tu, ulale kwa mama yako tu kuanzia asubuhi mpaka saa 6. Kiamko muulize mama, chai yangu iko wapi? Wali wangu uko wapi? Basi hiyo ndio ataka. Baraka itaenea vipi katika maisha yako? Utapata vipi baraka katika maisha? Huwezi kubarikiwa. Yaani wewe ulale tu, ulale. Tukizungumza hivyo, kuna watu kwanza huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umefanya ni mwezi wa kulala. Yaani saa hizi amelala, akiamka sana ni saa 9 hivi. Aoge, basi akiti maskani angalie wanaopita, basi akitoka hapo angalie watu wengine kule. Hiyo ndio kazi yake. Kufanya kazi yeye hataki. Ikifika jioni atafute marungi yake iko wapi na maji baridi, basi ndio maisha yake. Baraka utaoa lini wewe kijana? Baraka ya Mungu utaipata vipi katika maisha yako? Uvivu. Uislamu nataka kuelezea kama kuna watu ambao kwamba walikuwa wakitarajia manna na salwa ilikuwa ni mitume. Lakini mitume wote unaoona alifanya kazi, walikuwa wakifanya kazi. Mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alikuwa ni mfanya biashara mkubwa sana akifanya kazi. Hajasema mimi ni mtume, Mungu amenichagua nilale tu, Mwenyezi Mungu aletee chakula ndani ya nyumba. Yaani ile chakula kishuke kwenye uzi wa buliguli, basi uje tu niletewe tonge ule tu. Ingekuwa ni mitume. Ukimwangalia baba yetu Adam, alikuwa ni mkulima mzuri sana. Alikuwa ni mkulima, kilima vizuri mashamba yake. Wewe hutaki kufanya kazi, wataka baraka, wataka kheri ienee katika maisha yako, vipi? Haiwezi. Mwangalia baba yetu Nabii Allah Zakaria, mwangalia Nabii Allah Zakaria. Nabii Allah Zakaria alikuwa akitembeza nguo. Alikuwa akiuza nguo. Wewe hujaanza kuuza leo. Wewe Juma na Hussein hujaanza kuuza nguo leo. Alianza mitume akizungusha nguo. Akienda kule, akienda huko akizungusha nguo. Akizungusha nguo ndio alianza kufanya kazi hiyo. Hawa. Ukimwangalia Nabii Allah Daud, alikuwa kazi yake ni kushona vikapu na mikeka akishona. Walikuwa na kazi. Nabii Allah Nuh alikuwa kazi yake ni kufanya kazi ya useremala. Kushona mbao kama hizi, vitanda, milango. Wewe wataka uketi tu, kazi hutaki. Ulale tu. Baraka hiyo itaenea vipi katika maisha yetu? Tutaitafuta baraka, tutaizengea baraka, haiwezi kuenea katika maisha yetu. Kwa sababu hatujafuata njia za kupata baraka, hatujafuata njia ya kupata baraka. Ndugu zangu wa Kiislamu, ya kuzungumzwa ni mengi. Kwa mnasaba huu, hali za watu zasema tushachoka, tuko taabani. Kwa hiyo hapa tumefikia, ndugu zangu wa Kiislamu. Haya niliyozungumza natarajia yatanisaidia mimi na wote walioyasikia. Tumuombeeni Mungu atupe baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu atupe maghfira katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tudumu katika haya yote tuliyozungumza, tuishi nayo katika maisha yetu ili tuweze kufaulu fil hayati dunia wa fil akhirah. Hapa tumefika, tumuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu wa billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa tulipofika tutamkaribisha ndugu yetu imamu wetu Said Muhammad sahibul maqam na sahibul makali, ili aweze kutukamilishia kule ambapo kwamba hatujakamilisha vizuri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhali mashkuran wa mahjura ya Mustafa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Naam. Khatibu alhamdulillah amezungumzia
katika suala adhimu la baraka. Leo mimi na wewe twaenda mbio asubuhi hadi jioni, twalia